Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu yako mtu wa Mungu popote ulipo. Mungu akubariki sana kwa kuchagua kusikiliza radio yako ama pia labda unanitazama kwa JTV. Mungu akubariki sana. Ni wakati mwingine mzuri ambapo Mungu amezidi kutusaidia ili tukaweze kusaidiana na kuweza kuelewa baadhi ya mambo. Niko katika mlima wa maombi, vile unaweza kutuona tu ni kwa sababu maombi ni muhimu sana. Lakini kabla pia tuweze kuomba, naona tu tukaweze kusoma neno na ili tukaomba tukaweze kusaidika kutokana na neno la Mungu, na itakuwa ni baraka sana. Naitwa Pastor Wycliffe. Karibu sana, karibu sana. Nataka kusoma ama tujifundishe kidogo kutoka kitabu cha Ruth kuanzia chapter number 1 from verse 1. Lakini kabla niweze kusoma pale, napenda tu tukaweze kuanza kwa neno la maombi na kisha tukaweze kuendelea. Hebu tuweze kuomba. Baba utupendaye, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunalibariki jina lako. Bwana, tunasema asante kwa sababu ya neema, baraka na amani umeziachilia kwetu. Umbali umetutoa na mahali umetufikisha. Tunasema wewe ni Ebeneza. Tunakupa heshima, sifa na utukufu kwa matendo yako ya ajabu, maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa mtazamaji wangu. Bwana, baraka zako zikawe sehemu ya kwake. Kwa jina la Yesu tunaomba na tunashukuru, na mtu wa Mungu aseme amen. Nataka nisome neno tu hapa kidogo na kisha nitaelezea, maana kuna hadithi kiasi, ili tukaweze kuelewa na tukaweze kujua pia Mungu anasema nini kutoka kwa hiyo hadithi katika maandiko. Mungu anasema nini kutuhusu? Kama vile nimesema, nasoma kitabu cha Ruth chapter number 1 from verse number 1. Nitafikisha tu verse number 5. Maandiko inasema hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, palikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika inji ya Moabu. Yeye na mkewe na wanawe wawili. Mstari wa pili: na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika inji ya Moabu, wakakaa huko. Verse 3: akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. 4: nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Mstari wa 5: wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Nitafikisha pale, maana nimesoma tu pale ili nisisome yote aswa. Lakini nataka kuelezea tu kidogo yale yaliyoendelea na yale yaliyotukia pale. Lakini the message ama ile kitu ninapenda tu tukaweze kuelewa ni kwamba usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Don't backslide. Don't look back. Usirudi nyuma, endelea kusonga mbele. Kwa hivyo hapo mahali tumesoma ni kwamba wakati ambapo mambo haya litendeka, mtu huyu alienda, alikuwa Bethlehemu ya Yuda. Bethlehemu inamaanisha nyumba ya mkate. Alikuwa mahali Mungu amepachagua. Alikuwa kwa the best city. Alikuwa kwa mji ya watu wa Mungu. Lakini maandiko inasema kwa sababu kulikuwa na njaa, mtu huyu akaamua kuenda Moabu. Moabu ni mahali gani, mtu wa Mungu? Moabu kulionekana kuna chakula wakati ule, lakini wa Moabu ni watu wa aina gani? Wa Moabu ni watu ambao walizaliwa kati ya uhusiano wa baba na msichana wake. Kwa hivyo ni watu ambao walipatikana kwa uzao ambao si ilikuwa inapatikana hivyo. Nakumbuka wakati ambapo Lutu aliokolewa na Mungu, na kula alikoenda alikuwa na binti wawili. Na binti wake mmoja akalala naye, na yule mtoto aliyezaliwa pale aliitwa Moabu. So hawa wanaitwa wa Moabu, na ndio jamii iliyokuwa watu wengi wakati ule walikuwa wanaishi katika inji hiyo, na ndio maana inji hiyo ikaitwa wa Moabu. Kwa hivyo hao walitoka katika mji wa Bwana wakaenda katika inji ya wa Moabu kwa sababu kulionekana kuna chakula. Na pale awali maandiko Mungu alikuwa ameongelesha watu wake, akasema msioe kutoka katika jamii hii ama mkaoa jamii ya watu wa aina fulani. Lakini akawaambia watu wake wa Israeli kwamba wakaweze kuoa kutoka ndani yao, kati yao, lakini wasio wakaoa wanawake wa kigeni.
Reason number one ilikuwa kwamba wanawake wa kigeni wana miungu zao za kwao. Na kwa hivyo Mungu hakupenda watu wake wakaweze kuingia na kugeuzwa kwa miungu mingine. Kwa hivyo wa Moabi ni watu ambao ilikuwa ni onyo Mungu amewaongelesha watu wake wasioe kule. So kwa sababu ya njaa huyu mtu wa Mungu kutoka katika inji ya na the city of the Lord akatoka pale kuenda kutafuta rescue Moab. Na maandiko inasema kwamba aliweza kubeba vitu alikuwa nazo zingeweza kumsustain. Na akabeba the whole family, akabeba mkewe na wanawe wawili ambao walikuwa pia wametoshea kuwa. Kwa hivyo akaenda na wao katika inji ile. Maandiko inasema walipofika pale chakula ilikuwepo. Chakula haikuwa shida. Chakula walikula wakaendelea. Maandiko inasema kwa muda wa miaka 10 walikaa huko. 10 good years. Lakini kabla ya 10 years huyu bwana ambaye anaitwa Elimelech akafa. Naomi akabakia mjane. Kumbuka chakula si shida, lakini kuna shida zingine zinakuja sasa ambazo ni za mauti. Kwa hivyo chakula kilikuwa kwako tu. Huyu bwana akafa. Wakaendelea kuishi. Wanawe wawili wa kiume wakafa. Na kabla wafe walioa wake. Walipooa wake wakakaa na hao wanawake miaka. Si mwaka moja, si miaka mbili. Maandiko inasema kule walipokaa walikaa miaka 10, 10 good years. Lakini hawakupata watoto pia pale. Maloni na Kilioni pia wakafa. Kwa hivyo chakula haikuwa shida, lakini mauti iliingia kwa ile familia kwa sababu walikuwa in a wrong place. Walikuwa mahali pa makosa. Kwa hivyo baada ya muda ikawa sasa ni wanawake watatu. Huyu mama ambaye ni Naomi na wakweze. Wale wasichana wawili walikuwa wameolewa na vijana wake. So wakawa wako watatu pekee. Na ikafika wakati wakapokea habari kwamba katika Bethlehemu ya Yuda huko mjini kwenu Mungu amewakumbuka watu wale na sasa kuna chakula tele. Sasa wakapanga safari ya kurudi kule. Na wakaliporudi, nataka nikatize pale, waliporudi wakapata chakula kiko, chakula tele. Lakini nataka kuongea nini mtu wa Mungu? Usirudi nyuma. Kwa sababu ya hali unayoipitia, usirudi nyuma. Kuna mambo mengi sana inasababisha watu waachane na imani. Kuna mambo mengi sana yanasababisha watu waachane na kundi la watu wa Mungu. Kuna mambo mengi yanasababisha watu waachane na ushirika wa wapendwa. Kuna mambo mengi huwasababisha watu waachane na ibada ambazo Mungu zinampatia utukufu. Kuna watu wengi mambo yamefanya wa backslide, waachane na wokovu. Kuna wengine kufutwa kazi kumefanya sasa hawana wokovu tena. Kuna watu wengine wamesema afadhali kwa sababu sina kazi. Afadhali niende nikatafutie kwingine. Na hivyo mtu wa Mungu, inawezekana umeweza kujikuta mahali pa makosa. Maana wakati kilichosababisha huyu bwana na familia yake yote kuondoka katika Bethlehemu ya Yuda ilikuwa ni njaa. Na cha kushangaza ni kwamba alipoondoka yeye, kuna watu walisalia humo ndani Bethlehemu ya Yuda na hawakufa. Kwa hivyo point number 1, usimwache Mungu kwa sababu ya hali. Usiachane na wokovu kwa sababu ya situation. Maana hali huja na hali zinapita. Situation zinabadilika. Majira yanabadilika. Maana ukiangalia hii familia yote ilikuwa a potential family. Lakini kwa sababu ya kutoweza kuelewa vile Mungu anafanya mambo, kwa sababu ya hofu ya kuogopa njaa, walienda mahali pa makosa. Na kumbe mahali walienda kwao walifikiri it was a rescue place. Lakini kumbe maeneo waliotorokea ndio ilikuwa maeneo iko na mauti. Na nilikuwa najiuliza inakuaje kwamba sasa kule huyu bwana anapoteza maisha yake. Kuna uwezekano angebaki Bethlehemu ya Yuda kama wale wengine, ni kwamba njaa haingemuua. Na kilichomuua hakingeweza kumpata Bethlehemu ya Yuda. Pia inajalisha mtu wa Mungu uko wapi? Where are you? Ni wapi umesimama? Ni wapi umeketi? Kwa sababu mali umeketi inaweza kusaidia kuleta security kwako, kukusaidia. Unakumbuka wakati malaika walikuwa wanaenda kuteketeza mji wa Sodoma na Gomora?
waliokuwamo wote waliteketezwa. Yule ambaye hakuteketezwa ni yule alikuwa nje ya Sodoma na Gomora. Lakini yule alikuwa ndani aliteketezwa. Na ndio maana Lutu hakuambiwa wewe baki tu hapa, nitateketeza wengine wewe utabaki. Ilibidi Lutu akaondolewa katika huo mji, maana ilikuwa ichomwe mji wote. Mtu wa Mungu uko wapi? Ni wapi umeamua kuenda ukatoka katika mji wa Bwana? Ukatoka katika maagano ya Bwana? Ukaachana na upendo wa Mungu sasa kwa sababu ya challenges unapitia in life, ukaenda mbali. Najua saa hizi naongea na watu wanapitia hali ngumu sana ya maisha. Kuna mambo mengi yanaendelea ambapo mtu akiwa ameketi peke yake anaweza kuelewa ile mambo anayapitia. Anaweza kuelewa ile uchungu anahisi. Tunaishi wakati ambapo unaangalia mbele unaona ni kama hakuna. Unaangalia nyuma hakuna mahali unaweza rudi. Unaangalia mahali huko unasikia kama hakuna hope. Lakini nataka kutia moyo katika jina la Yesu ya kwamba endelea mbele. Usikate tamaa. Usiafadhalishe Misri. Maana Misri haina kitu ya maana. Iko tu na tikiti maji. Yeah. Na iko tu na kitunguu saumu. Hiyo tu ndio vitu iko naye. Ukiangalia kwa hiyo kwa wana wa Israeli, hiyo ndio kitu waliafadhalisha wakasema, "Oh, afadhali Misri." Ukiangalia vitu waliafadhalisha Misri, kule walikuwa wametoka ni makaburi na tikiti maji na vitunguu saumu. Hakuna kitu ya maana huko, mtu wa Mungu. Mahali huko, you are in the right place. Let nothing deceive you. Chochote kisitudanganye, mtu wa Mungu. Nataka tuombe ya kwamba Mungu anatusaidia. Tunaendelea kusonga mbele. Hali zijapo badilika, watu wajapo tukimbia, tujapo poteza nini, tujapo pata nini, tutasonga mbele. Kuna mambo mawili hufanya watu wakaachana na Mungu ama wakapoteza mwelekeo, na haya mambo ni shida ama shibe. Wakati kuna tatizo ama wakati kuna ufanisi, mambo hayo mawili mtu asipochunga yanaweza kumuondoa katika nafasi. Lakini hapa tunaona ilikuwa ni njaa. Na saa hizi najua kuna watu wengi sana wanasema wako na njaa ya pesa, wengine wako na njaa ya chakula, wengine kuna vitu wangetamani kufikia lakini bado hujafikia. Nataka kukutia moyo katika jina la Yesu. Usiwachane na Mungu. Usiache wokovu. Usijitoe kanisani. Usijiondoe kwa kundi la watakatifu. Maana kuna vitu imekushikia ambayo unaweza kosa kuelewa. Maana jambo moja ambayo shetani akitaka kumumaliza mtu, yeye kitu ya kwanza humtenga na position ambayo hako. Number two, yeye humtenga na watu wangemsaidia. Kwa mfano, shetani akitaka kuua muumini kanisani, anamweka wadui katikati yake na pastor. Number two, anamutenga na waumini wengine. So wakati amemtoa kwa uwepo wa Mungu, amemtoa kwa nyumba ya Mungu, amemtoanisha na wandugu na wadada wengine, basi anaweza kumpata akiwa peke yake. Na hapo kumumaliza ni rahisi. Kwa hivyo sisitiza, endelea na ushirika, endelea na kumpenda Mungu, endelea na kumwabudu Mungu, endelea na kuendelea mbele katika jina la Yesu. Jambo la pili napenda tu tukaweze kuongeleshana na wewe pia ni usiwaze kwamba ni wewe peke yako tu. Ukiangalia Abimeleki alikuwa anaona ni yeye peke yake tu na familia yake, na alijiona mwerevu na akasema wacha hawa baki watakufa tu. Wacha mimi na jamii yangu 20. Na kuna vitu mtu wa Mungu umeipitia, na wewe unaishi kujiambia ni wewe peke yako una pesa. Ni wewe peke yako labda ni chakula huna. Ni wewe peke yako labda umefutwa kazi. Ni wewe peke yako labda unafanana vile huko. Si wewe peke yako. Usiwe na mawazo kwamba it is just you. It is not only you. Kuna watu wengi wanapitia hiyo hali. Na ni watu wengi pia watatoka na ushindi. Nataka kutia moyo mtu wa Mungu. Kaza mbele mahali huko. Hali unayoipitia sio wewe peke yako. Mtumishi wa Mungu Elijah alipokuwa anakipitia hali ngumu, akikimbia akimwambia Mungu afadhali heri nife, Mungu alimwambia, wakati huyu mtumishi alisema ni mimi peke yangu nimesalia, Mungu alimwambia hapana, hiyo wewe unaishi kujidanganya ni wewe peke yako. Niko na watumishi wengine 700 wale ambao wako kama wewe, hawaje inamia miungu mingine. Kwa hivyo mtu wa Mungu usiishi kujidanganya kwamba uko peke yako. You are not alone in that situation. Hauko peke yako. Jua kwamba mko watu wengi. Songa mbele. Songa mbele katika jina la Yesu.
tusonge mbele katika jina la Yesu. Hali huwa inakuja na hali inapita. Hali huwa zinabadilika. Majira huwa yanabadilika. Lakini tusibadilike na majira, tubakie na msimamo na mwelekeo ile ambayo tunayo, maana tuko na uhakika. Na mtu wa Mungu, mambo tunayopitia leo, ukisoma maandiko inasema si mapya. Ni mambo yalishawahi kuwako. Njaa ilishawahi kuwako. Magonjwa mengine mengi mazito yaliwahi kuwako. Tauni iliwahi kuwako. Lakini nikwambie, watu hawakufa wote. Kuna wale watu Mungu aliwahifadhi. Na ninaomba katika jina la Yesu, kati ya wenye kuhifadhiwa, wewe ukahifadhiwe kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana na kumfanya yeye kuwa kinga yake na kumfanya yeye kuwa ngome yake. Mtu huyo amebarikiwa. Na kama amebarikiwa na Mungu, hakuna hali, hakuna mtu anaweza kusema hajabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu, nimesema jambo la kwanza, usimwache Mungu kwa sababu ya situation. Usiachane na ushirika, usiachane, usiweke uadui kati yako na watumishi wa Mungu. Usiweke uadui kati yako na Mungu. Kuna mtu anasema usiponifanyia hivi Mungu, mimi nitaenda njia yangu. Hebu nikuambie, naomba Mungu akuondoe kwa hiyo nafasi na akuweke kwa nafasi yako ambayo utaweza kuelewa ya kwamba Mungu ni mkuu, ni mfalme wa falme, na pia anakujua vizuri. Nataka niongee jambo la tatu na nitakuwa tunaomba na wewe. Haleluya. Mtu wa Mungu, jambo la tatu, jua kwamba Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Ukijua siku zote Mungu hajakusahau, hata unapopitia katika hali gani, just know this, that Mungu hajakusahau. Na Mungu hawezi akakusahau. Tukiwa na hili ndani ya mioyo zetu, mioyo zetu zitafarijika. Mioyo zetu zitapata amani katikati ya changamoto nyingi. Mtu wa Mungu, unapoangalia wakati ambapo Paulo, mtumishi wa Mungu, na Silas walikuwa gerezani, walishawishika katika hali tulio ndani leo hii. Mungu hajatusahau. Na kwa sababu walijua hivyo kwamba Mungu hajatusahau, hata tujapopita katika hali hii, walipata amani. Na maandiko yanasema kwamba walipata amani kiasi kwamba walikuwa na nafasi ya kumwabudu Mungu, sio ya kulia. Waliendelea kumwabudu Mungu. Na walipokuwa wanaendelea, kuna njia zilifunguka. Mtumishi wa Mungu Peter alipokuwa gerezani, alipojua Mungu hajamsahau, kulingana na ratiba iliyokuwapo, ilikuwa yeye anyongwe kesho yake. Lakini kwa sababu ndani yake alijua kwamba bado Mungu hajanisahau, alikuwa amelala usingizi, mtu wa Mungu. Yaani unafaa unyongwe kesho na uleo wewe uko kwa usingizi. Maandiko inasema kwa sababu ya hiyo, na yeye kujua, malaika alimkuja akamguza, akampiga ubavuni, akamwambia amka. Inamaanisha alikuwa amelala kabisa. Kwa nini mtu unaweza kuwa na amani katikati ya changamoto nyingi? Ni kubaki na kujua ya kwamba Mungu hajakusahau. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakuazia mema. Hajakuweka kwa mfuko, amekuchora kwa kitanga cha mkono wake. Ina maana kila wakati anakuangalia. Lakini hiyo changamoto usikubali kuangusha. Usikubali kushinda. Usikubali ilete shida kwako. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu anakusaidia. Ya kwamba unasimama na kusonga mbele. Maana hayo ndiyo yanampendeza Mungu. Ni nini utasema kwamba? Ni nini imani yako itapimwa? Ni wakati gani utaprove your faith to God? Hata ule mtu unaishi na yeye, ni wakati gani utaprove kwamba wewe unaweza kuvumilia kitu? Ni wakati mambo hayako sawa. Lakini yule uko pamoja na yeye anaweza kukuambia it's okay. Ni wakati gani imani ya mtu inaweza kuhakikishwa? Mtu wa Mungu, hebu nikwambie. Ibrahimu, wakati ambapo aliambiwa alete Isaka, maandiko inasema hapo baada ya yeye kutii ile kitu aliambiwa, na ambapo ni ngumu sana hata leo ukaambiwa wewe, sijui kama unaweza fanya hivyo. Hata mimi nikaambiwa leo kile Abraham aliambiwa, sijui kama naweza kufanya hivyo.
Lakini baada ya kufanya hivyo ndio maandiko inasema sasa Mungu akamwambia kumbe sasa ninajua. Now I know. Inamaanisha pale nyuma kuna taswira Mungu alikuwa naye kwa Abraham. Wakati mambo yalikuwa mazuri. Lakini sasa hapa anasema sasa ninajua kwamba unanipenda. Sasa ninajua ya kwamba unanipenda, mtu wa Mungu. Usiachane. Usiache wokovu. Usione kama ni kitu inakuzuia. Moabi inaonekana iko na suluhisho. Lakini kumbuka ni suluhisho ya kitu moja iko nayo. Lakini pia imebeba mauti. Misri inaonekana inaweza kukusaidia tena. Lakini kumbuka Misri iko na makaburi. Njaa mtu wa Mungu haishi milele. Ni masiku kidogo sana inaisha. Hata iliyopiga mainji zote wakati ule wa Yusufu. Ilikuwa only 7 years. Miaka 7 pekee. Lakini Mungu aliwahifadhi watu wake kwa namna aliyoweza kuwahifadhi kwa yeye. Hata wewe utahifadhiwa katika jina la Yesu. Hata sisi tutahifadhiwa katika jina la Yesu. Remain focused. Let's remain focused. Let's move on. Let's continue serving God. Let's continue believing and trusting in Him. He's able. He's able. Anaweza mfalme wa falme. Kwa hivyo mtu wa Mungu najua mambo unayapitia. Wengine ni mambo machungu sana. Wengine unasema tu pasta haujui yale ninayapitia. Pasta haujui hata chakula sina. Pasta haujui vile kupoteza kazi ina sound. Pasta haujui vile kuachwa na mume ina sound. Pasta haujui vile kuachwa na mke ina sound. Pasta haujui vile nimepoteza vitu za maana. Hebu nikuambie mtu wa Mungu, pamoja na hizo changamoto zote, elewa kwamba ni za muda. Kile kitu tubaki tukikuwa makini ni kwamba you are still in the place of God. Haujaenda kwa kambi za adui. Haujaenda mahali Mungu amesema usiende. Remain focused. Hiyo hali itapita tu. Nataka tuweze kuomba na wewe kwamba neema ya kukusaidia ubakie kwa hiyo kiwango. Na uwezo wa kukubeba ya kwamba hautachanganyikiwa. Na Mungu atakuwa mwenye kutusaidia. Nataka tuombe neema ya kupita ile mambo. Daudi akasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini sitaogopa? Maana ninajua ya kwamba yuko pamoja na mimi. Mtu wa Mungu, ni vizuri kujua Mungu hajatusahau. Mungu wako pamoja na sisi. Tuendelee kumfurahisha Mungu, tuendelee kumpendeza, na ninajua yeye Mungu ataleta wokovu. Kama vile walipokea habari ya kwamba Mungu amewakumbuka watu katika Bethlehemu ya Yuda. Na wakarudi huko na wakapata ni kweli. Na Mungu atatukumbuka. Hii ni ya muda tu na itapita. Kuna jambo moja ninapomalizia ili tuombe, ninapenda kuhusiana na mimea. Mimea zinakaa dhaifu sana. Na hata ukapata mimea zenye ndio zimechipuka, zinakaa dhaifu sana. Hauwezi tumia nguvu nyingi kuziondoa kwenye mchanga, kuzingoa. Lakini upepo unapovuma, hata kama ni upepo mkali kiasi gani, hizo mimea zina, kuna wisdom Mungu alizipatia, zinainama tu. Zinabend tu kidogo. Upepo unavuma, upepo ukiisha, zile mimea zinasimama tena. Nataka kuambia, hii ni kama upepo tu. Hiyo hali ni kama upepo. Wakati zinavuma, naomba neema, utatulia mahali huko. Na wokovu utakuja kwa ajili yetu. Mungu akubariki sana. Nataka tuweze kuomba. Baba wa milele na mfalme wa ajabu, tunakushukuru. Wewe ni jana, wewe ni leo, na hata milele utakuwako. Tumeziona nguvu zako, tumeona fadhili zako, tumeona neema yako. Bwana, tumekuona ukitenda mambo ya ajabu. Na hata katika maisha ya Abimeleki na familia yake, Bwana, ni wewe uliwasaidia. Na ni watu walioitanishwa na wewe. Lakini ilifika kipindi kwa sababu ya changamoto maishani mwao, Bwana, wakaafadhalisha katika nchi ya Moabu. Na ulikuwa umeshatoa maonyo kwamba kule msiende, na wala msioe binti zao, na msiwaoze binti zenu kwa watu wale. Bwana, hata leo hii ni watu wengi tuko kama Abimeleki. Ni watu wengi tushaingia katika maeneo ya hatari. Kufika sasa tumeshapoteza vitu za maana. Lakini Bwana, ninaomba ukaweze kuturejesha katika jina la Yesu. Kuna watu wengi washapoteza vitu za maana.
Kuna watu wengi vifo zimeshaingia kwa maisha yao. Ni kwa sababu Bwana, we are in a wrong place. But how I pray, oh Lord. Bwana turejeshe katika inji na makusudi na nafasi ambayo tunafaa kuwa. Kuna watu wengi Bwana ndio wako kwa njia wanaelekea. Bwana ninaomba a major turnaround ya kurejea katika nafasi zao. Ya kurejea katika mji wao. Ya kurejea katika imani, katika jina la Yesu. Kuna watu wengi Bwana ambao sasa wako katika njia panda, wanawazia kutoka maeneo ambao wako. Ninaomba Bwana amani katika mioyo yao. Ninaomba tumaini likajengeke ndani yao. Ya kwamba Bwana hali hii ya kudumu ni ya muda mfupi sana, na Bwana utawakumbuka watu wako katika Bethlehemu ya Juda. Ninakushukuru kwa kila mmoja. Asante kwa mtazamaji wangu pamoja na msikilizaji huyu. Bwana ya kwamba hatapoteza nafasi yake katika jina la Yesu. Tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Una uwezo wa kutenda na zaidi sana ya kutenda mambo ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Ninaomba utulivu, ninaomba subira, ninaomba tumaini katika maisha ya yeyote anayenitazama, anayesikia sauti hii katika jina la Yesu. Ya kwamba hatutachanganyikiwa, hatutachanganyishwa na hali, hatutapoteza msimamo. Tutasalia tumeokoka, tutasalia tukimtumainia Bwana, tutabaki tukikutumainia wewe, maana wewe ni ngome imara. Asante maana wewe ni mwaminifu. Asante maana unamuinua yule dada Bwana anayepitia mambo machungu. Unamuinua yule ndugu anayepitia hali ngumu. Ninaomba neema katika maisha yao. Ninaomba uweza wako katika maisha yao, ya kwamba asipotee hata mmoja ambaye atafikiri kuenda katika inji ya Moabu ili akaweze kusaidika. Tunakushukuru Bwana maana unatuhifadhi. Unapotuhifadhi, unahifadhi na jamii zetu, unatuhifadhi na uhai wetu. Asante maana tuko na ujasiri na wewe. Pokea sifa, pokea na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na pia tunashukuru, na mtu wa Mungu aseme amen. And so shall it be in your life in Jesus' mighty name. Remain, endelea kumwamini Mungu. Endelea kumsifu Mungu vile ulikuwa na msifu. Endelea kumwabudu vile ulikuwa na mwabudu. Endelea na upendo vile ulikuwa na upendo. Ile mambo yamekupata ni ya muda tu. Will soon come to an end. Mungu akubariki sana. Na Mungu azidi kututenda mema sote pamoja. Katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Wycliffe. Hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.